Watazame hao ndugu, kitazame wanachotaka kumtolea Mungu. Yatazame madhabahu. Madhabahu lilikuwa jukwaa lililoinuliwa. Kwa kawaida lilitengenezwa kwa mawe au udongo. Palikuwa mahali pa kifo. Madhabahu iliibeba sadaka juu kati ya mbingu na nchi, kati ya Mungu na mwanadamu. Kila kilichotolewa kiliteketezwa kwa moto. Wakati wote Mungu hutetea haki, lakini hutaka kuonyesha huruma. Atawezaje kufanya yote? Atawezaje kuiadhibu dhambi bila kumwadhibu mwenye dhambi? Muda mwingi baada ya wakati wa Kaini na Habili, Mungu alimwambia nabii Musa, uhai wa mwili huu katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kisha ataweka mkono wake juu ya kichwa cha hiyo sadaka ya kuteketezwa, nayo itakubaliwa kwa ajili yake, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake. Maana ya upatanisho ni nini? Unahusisha kulipa gharama fidia inayotakiwa ili dhambi ziweze kufunikwa, kuoshwa na kusamehewa. Nyakati za Agano la Kale, Mungu aliwaambia watu kuwa ataikubali damu iliyomwagika ya mwana-kondoo, kondoo dume, mbuzi, fahali na njiwa wasio na kasoro kama malipo kwa ajili ya dhambi zao. Damu hiyo italeta upatanisho, kuifunika dhambi, lakini tu hadi siku ile Mungu atakapotoa sadaka iliyo kamilifu kuilipia gharama halisi inayotakiwa na sheria ya dhambi na mauti. Sasa mwangalie Kaini na kile anachotaka kumtolea Mungu. Amechagua matunda na maboga mazuri. Alitoka jasho hasa kuipata sadaka hii, lakini haikuweza kufunika dhambi zake kwa sababu haikuwa na damu, haikuwa na malipo ya kifo. Mwangalie Habili na sadaka yake. Tukio la kusikitisha. Mwana-kondoo amefungwa na anataka kuuawa. Unamwona Habili akiweka mkono wake kwenye kichwa cha mwana-kondoo. Kwa sababu Habili aliuamini mpango wa Mungu, Mungu alizichukua dhambi zote za Habili na kuziweka juu ya mwana-kondoo. Habili anamshukuru Bwana kuwa ingawa yeye anaistahili hukumu ya kifo, Mungu ataikubali damu ya mwana-kondoo ifunike dhambi. Sheria ya dhambi iliwataka wenye dhambi wote wahukumiwe kifo, lakini Mungu kwa haki na huruma yake alikubali kifo cha mwana-kondoo badala yao. Mungu huita hii amri ya sadaka ya dhambi. Hiyo amri ya sadaka na dhambi ilimweka Habili huru kutoka kwenye sheria ya dhambi na mauti. Lakini vipi kuhusu Kaini?